pribadi mau aja kan monte kira hili ni jambo ambalo limetendeka katika hili kanisa letu. Hili ni kama jambo la tatu, sababu hivi majusi makanisa mengine majirani yote yalichoma, na usiku wa kuamkia leo tulistuka ya kwamba na hawa watu walikuja tena kwa hili kanisa wakachoma hili kanisa letu. Kwa hivyo tunikusikistika kwamba hatuwajui na hatujui kitu wanatafuta. Hiyo ndio si kitu hatujachua baka saa hii. Kuna msuko sana, sababu kuna jambo ambalo limetendeka usiku wa leo, tukiamkia usiku wa leo, siku ya leo, ambalo limekuwa la kutisha sana. Kanisa ilikuwa mwendo wa saa 9:30 hivi usiku, yani tukielekea asubuhi. Nimepata tu simu kutoka kwa Mkristo mmoja ambaye anaishi karibu na kanisa, akinipigia simu akiniambia ya kwamba kanisa limechomwa. Ikawa ni jambo la kunistua sana, na ilikuwa masaa mabaya, ikabidi niamuke. Alafu na mimi nikaanza kupigia wengine ili tukuje kuona tukio ambalo limetokea kwa kanisa letu. Kufika kwa kanisa tumepata madhabahu, mahali ambapo pasta anasimama kwa kuhubiri, pamechomwa. Kulikuwa na kabati hapo ya kanisa ambayo tunaweka vyombo vya kanisa, ambayo tunaweka records za kanisa, tumepata imechomwa. Masanduku ya kutoa sadaka yamechomwa, viti simechomwa kwa kanisa, vitu zote ambazo ziko kwa madhabahu simechomwa kwa hilo kanisa, kwa kanisa letu. Kiangalia kwenye juu ya nyumba mabati yamechomeka. Hili jambo limekuwa la kusangaza sana, sababu hiki kitendo kimeanza wiki imepita. Sasa ni makanisa manne ambayo yamechomwa katika sublocation yetu.